wapenzi watazamaji, nawapenda sana. Mimi ni yule yule Elizabeth Tarimo almaarufu Manka Kinabo. Niko hapa kukupa taarifa ya vitu vinavyoendelea kutokea. Bado niko Dar es Salaam, niko ndani ya jiji ya Dar es Salaam, bado sijarudi Arusha. Ni kwamba kwa leo nilikuwa nikifanya video ya nyimbo yangu ya sadaka. Kwa hiyo hii nyimbo ni namalizia album, lakini leo nilikuwa nikifanya huo wimbo. Kwa hiyo uzinduzi utaenda kufanyika kule kule Arusha. Kwa hiyo wakazi wa Arusha, kaeni mkao wa kula. Yaani nafanya vitu vizuri na hakikisha kwamba sitaangusha shabiki wangu hata mmoja. Ewe uliye shabiki yangu, ninakusii, endelea kunishabikia, endelea kunipenda na usiniache. Ewe mkazi wa Arusha ambaye pia ni shabiki yangu, mimi nataka nikuambie sina mpango wa kukuangusha. Yaani ninahakikisha ninafanya sanaa kwa bidii, ninamtumikia Mungu kwa bidii, ninafanya kila kitu kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ninakuridhisha wewe mpenzi shabiki wangu. Ninakupenda sana sana sana. Usisahau aliyenifanya nikaweza kufika hapa ni Malocho Company. Yaani bila kusahau hilo, nisingeweza kufika katika kamera hii na kuweza kuongea na wewe isipokuwa Malocho Entertainment. Hawa Malocho kama unavyojua walinitafuta toka nikiwa Arusha, nikaweza kuja na wakaona kipaji changu wakazidi kunisupport. Walipata kuona kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii, wakaweza kunitafuta, nimefika, wameona kipaji changu, wameendelea kunisupport mpaka hivi leo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi bado niko ndani ya Malocho, sitarajii kutoka Malocho leo wala kesho, sitarajii kuwa chini ya kampuni yoyote ile leo wala kesho. Ni kwamba mimi nitaendelea kuwa Malocho Entertainment, na ukitaka kunipata utanitafuta kupitia kwa mkurugenzi wangu wa Malocho Entertainment. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana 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 sana. Pia ninaomba support yako sana, usiniache, uzidi kunishabikia shabiki yangu.